na bado tumechoka. Na bado acha nikwambie Ruto, tunakwambia fanya vile unataka, vifanya vile unataka ndugu yangu, lakini what I know, hao wa Kenya, kuna wakati mmoja zilipotezika alikwambia au kujua wimbo ya watu, ulikuja ukasema hasla hasla, ukasema upangwingi utapangwa, tutakupangua this time round. Kama upangwingi tutakupangua rais wewe, tutakupangua pamoja na wabunge wako ambao uko nao, ambao ni washenzi. Kwanza kuna mmoja ambaye anaitwa Jofi Ruku, kuna mmoja mbunge mmoja ambaye anaitwa Jofi Ruku ambaye anatoka mbele Bare North, alisema kwamba napeleka msala bungeni ati mtu yoyote akiandamana bila barua afungwe ndani ama atoe faini 1,100. Wewe ni mjinga ng'ombe mrukenge, wewe ni ng'ombe, wewe ni ng'ombe mbo, wewe ni ng'ombe mbo, wewe ni ng'ombe mbo. Mshinde kwa jina la Yesu. Kuna tuzoea hapo, mnatuzoea hapa, hatupiga hapa kelele bure. Tunapiga kelele hapo kwa sababu tunatetea haki yetu. Tunapiga kelele kwa sababu mnatudanganya. Umedanganya wa Kenya, ulipoingia kuongozi ulisema kwamba unatetea mama mboga, unatetea mtu wa bodaboda, unatetea mtu wa chini, unatetea mtu wa jua kali. Na watu ambao unawafinya nao wana kazi. Hao watu wana kazi, si kwamba Kenya hakuna kazi. Kenya iko na kazi, lakini watu ambao tulichagua ni majambazi, ni madiktata, ni watu mbaya, ni watu mashaitani. Na ndio nilisema Ruto, wewe shetani amekuachia tu ufanye kazi Kenya. Wewe na shetani mko hivi tu. Yaani wewe na shetani, Ruto wewe na shetani. Yaani vitu ambavyo unafanya. Uliishi kutuambia Raila ni Muganda, huyo mzee ni wa Tialala. Kati ya Raila na wewe, nani ambaye ni Muganda sahi? Nani ambaye ni mchawi sahi? Nani ambaye anamjua watu sahi? Hatutaki nani? Hatutaki nani? Hatutaki Ruto. Hatutaki nani? Hatutaki nani? Hatutaki nani? Shaitani usinde kwa jina la Yesu.